Elias. Naam. Kwa ufupi ndugu yangu, mimi nimepitia mazingira mabaya. Na hivi ambavyo nimekuonea. Hiyo ndio story fupi ya maisha yangu. Mimi na kitu kimoja ambacho naishi ningeweza kukueleza cha msaada au cha ushauri kama kijana mwenzao. Unajua katika maisha tuna mapitio mengi au kunakuwa na majaribu au vikwazo. Unapotoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kama unavyojua dunia ni mzunguko, lazima utoke pointi urudi pointi nyingine. Sasa ningeweza kukuambia kwamba kuna watu katika jamii wana face matatizo ambayo ni makubwa, ambayo hata binafsi akija kukueleza inakuwa ni kama flash, yani ya kwako inakuwa kama ni flash, ni kitu kidogo sana. Wana face vitu vikubwa ambavyo akikueleza utaumia sana, na wewe mwenyewe unaweza kujiona kwamba kumbe yale nilopitia sio kabisa, lakini ni maisha na ni Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila hatua. Mwenzio ilifikia kipindi nikakata tamaa ya maisha. Ni baada tu ya kusongwa na mambo mengi. Yes. Nimetoka kijijini, nimemwacha mamangu mimi ni mgonjwa. Pia dadangu ni mwanafunzi sekondari. Hao wote mimi ndio kimbilio lao. Umeona? Hawana msaada mwingine zaidi yangu. Samani, makwege samani. Kama unavyoeleza nimejaribu kuelewa kila hali yako unaniambia. Kama unaniambia kwamba mama umwache kijijini mgonjwa, mdogo wako naye pia na yuko shule, anahitaji namna kusoma, apate uniform, mahitaji yote apate. Cha msingi ni kwamba kwa sasa hivi ushafika hapa. Na kama bro alikwambia mwanzoni kwamba huu sio mwisho wa maisha, matatizo tunayopitia sio mwisho wa maisha. Kama bro utaangalia kukuambia kwamba huu sio mwisho wa maisha. Sawa. Tamsingi kwa sababu ushafika hapa, to plan sasa unafanya nini? Kutoka hatua uliopo kwenda hatua nyingine ya maendeleo. Ili then kesho unapopata kiasi uweze kusaidia familia yako na mdogo wako kule nyumbani. Nimekuelewa. Kwa tutakuwa pamoja. Tutashirikiana kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba hatutengani na kuhakikisha kwamba angalau na mimi napata faida ya maisha. Ya matembezi mafupi vya kuchosha. Andaye ujue nimeenjoy sana leo. Umeona wazungu ambao wanafanya yao. Na mambo yao ya juu au sepo watu hizo. Watu wako ndani. Nile au sio? Umetisha. Amba vipi? Sasa kwa mtoto nimeona fresh lakini. Ndio sasa. Sasa ndio chomo. Chomo. Salamu. Karibu.
Vipi, tumeenjoy? Tuko hapa tumeenjoy. Beach, Dar es Salaam nimeipenda. Yeah, nimeenjoy. Nimeenjoy sana. Nimekutana na vitu ambavyo sije kuviona katika maisha yangu. Unaona? Kifupi nimeenjoy sana. Okay. Mm, lakini samani kidogo. Samani sana. Ah, ni kwamba mimi nimeenjoy sawa lakini lengo langu bado. Bila shaka nilikwambia kwamba mimi niko hapa kwa kusudi la kumtafuta babangu. Na uliniambia utanyeshi unamjua. Leo ni miezi mitatu sasa. Ni kweli mdogo wangu kama ulivyosema kwamba ulikuwa unatafuta babako na ni miezi kama mtoto imepita sasa. Shida kubwa ilikuwa ni kufanya usahau kwamba hiyo tu ndio lazima kuna maisha yanaendelea. Lakini sina budi kukuambia kweli kwamba ujikaze. Baba yako mzazi hatuna tena divai. Yes, amefariki siku nyingi baba yako. Ila wewe mtoto akiume jikaze. Maisha yanaendelea. Ila kwa mama yako mdogo na baba yako alimwachia mali mengi tu. Utapeleka. Utafanya. Na vile vile, sio mwisho wa dunia. Kukaa hapa, kuruhusiwa, hapa ni kama kwako. Na hili kwa hapa, ukiendelea kuishi. Upo. Sikuweza kukuambia kitu moja kwa moja kwa sababu ni kama vile nimekubusu. Lakini nikaona hadi wapi nitakuficha. Ukweli ndio huo. Kazi mimi mdogo wangu, baada ya siku kadhaa, nitakushika kwa mkono. Au vipi? Unatoka? Sasa kwa baadaye. Nini pale hivyo? Okay. Okay. Kuja ni maisha yangu. Ni kama la moyo wangu nimeenda. Au na wewe unatibia. Shemeji. Sikuchukui muda sana. Shemeji huyo pale ndugu wangu ta ili. Na huyo hapa naitwa Makwega Rostam. Shamu. Shemeji, shemeji, sijui kama kuna uhusiano wako na mzee anaye kuambia kwamba ana watoto au mtoto. Maana huyu hapa ni mtoto mzee Rostam. Huyu nimpokea kwa saa miezi mitatu. Ilikuwa anajaribu kumficha, kinaona kamficha hadi wapi. Nikama kuondoa kweli kwa mzee wake amefariki. Hata hivyo nikajua na nitamficha hapa kipadi wapi. Nikamwambia kwa mdogo wako yupo. Ndio wangu kumleta hapa kwa kumtambulisha. Kitu tuwe tuone mimi na mengi sentu. Na kumisaidi. Shemeji. Waswahili wanasema hivi. Kusoma. Uwezi. Hata picha. Rostam anaweza kana hii takataka. Ha? Rostam anaweza akawa na hii takataka. Shemeji, unikusaka. Kama sio nuks, gundu, mikosi kuleta ndani ya nyumba za watu. Sasa hizi natoka naende kazini. Utapata hela nako kwenda? Inaona shemeji kimeamua kukusaidia kwa kiasi hicho. Kwa hiyo utamini. Kwa hiyo shemeji, mikataka tulio sinio. Mbonze mbwa zao. Samba. Samba. Nakuchinda. Mshinda dhe. Ha? Mshinda dhe. Sikuone sawa maana natoka natoka ndani kule na sikuone kama uko okay. Matatizo? Eli, nafikiria hatima ya kampuni. Unajua Mosibwa yupo, Mosibwa anaondoka. Na kama unavyoelewa, finance ndio kila kitu kwa kampuni. Kwa nini usitangaze ajira? Mimi nilikuwa na wazo moja bro. Unajua
Since tumeanza kukaa na huyu kijana hapa nyumbani, nimeobserve kwa muda, naona kama ana character fulani ambazo, yani kama qualification ambazo anaweza kukaa akafit. Nani? Huyu Makwega. Makwega? Makwega. Ili mdogo wangu. Tunaongelea finance. Atuongelee ulinzi, atuongelee usekretari, atuongelee ufundi ambao mtu anaweza kufundishwa siku mbili anajua. Na finance ndio kampuni. Hiyo ni sekta ya pesa. Una uhakika kwamba ana elimu hiyo? Unajua kwa sababu tunaishi naye nyumbani vizuri, ulivyomleta tunaelewana vizuri, sasa nika nimepata hisia hizo, nilikuwa sijaangalia kwamba ana qualifications za kuweza kukaa pale. Cha kufanya? Mfuatilie. Lakini vile vile na wewe mwenyewe tangaza ajira. Na mimi nafurahi kama unakuwa na initiative za hivyo. Inapendeza. Mfuatilie. Nipiripoti, lakini wewe mwenyewe vile vile. Fanya nikwambie. Sawa sawa, basi ama tatizo. Kesho amen leo jioni nitazungumza naye. Okay. Alafu nitakupa ripoti. Sija. Basi amen, nakaendelea na shughuli zangu ndani. No problem. Hai. Hebu kwanza, kilichokurudisha saa hizi kitu gani? Mama, tumefukuzwa kwa kukosa hela mlinzi. Mariam, usiongee hivyo bwana. Maana kila siku unaita visingizio. Mara leo shati limefanya hivi, mara leo sketi iko hivi. Leo nini tena? Headmaster katufukuza hela mlinzi, wanafunzi wote wasio na hela mlinzi. Tumerudishwa majumbani kwetu. Yaani mwanangu, umekosa kabisa kushindwa kutumia akili yako kwenda kumuomba mwalimu. Hata kesho tungejitafuta tungempelekea mwalimu hela yake. Mama, headmaster ndo mwenye kauli ya mwisho shule. Hakuna mwingine. Kwa hiyo nimeshindwa jinsi. Kwanza tuachane, tuachane kwanza na hayo. Kitu ambacho kinaniuma sana na kitu ambacho nakiwaza, kaka. Jamani, toka ameondoka, siwa barua, siwa salamu, hatujui kama alifika salama, hatujui kama limempata lipi. Kimya, kimya, kimya. Yaani mama, hata mimi ndo hicho kitu kinachonishangaza. Ina maana kama kuga kaenda huko juu huko katuacha katika hali gani? Naomba unisikilize mama. Mimi nitaenda kufanya kibarua. Na nitapata tu hela mlinzi. Sawa mama. Sipendi kukuona ukiteseka mamangu wakati mimi niko natazama. Uyu mwanangu. Nakupenda sana mama. Mariam. Ndiyo mama. Hivi unajua mimi nawapenda sana wanangu. Mama, unajua kama mimi nakupenda sana tena wanao. Mariamu, unanisaidia vitu vingi. Mama, nipo kwa ajili yako. Nakupenda wanangu. Nakupenda sana usiangaike. Nawajali wanangu wote. Unajitoa kwa ajili yangu. Mama, tupo kwa ajili yako, mama. Mungu nikuzie wanangu. Maana umenipa wawili tu. Ndio kila kitu kwangu mimi. Bila mimi siwezi. Jele mama, tupumzi. Wape. Jamani, nafikiri kila mtu yuko salama. Okay, that's good. Nafikiri mnakumbuka tatizo tulikuwa nayo kuhusiana na solar finance. Okay, kuanzia leo basi mhusika atakuwa Mr. Makwega. Mambo sio hivyo. Mr. Makwega ndio atakuwa chief account wetu kuanzia leo. Mambo kama. Asante. Hii ndio kwetu nzima.
huyu usiano wako uliokuwa naye nyumbani ni nyumbani. Hapa ndio meneja wetu. Sawa. Unielewa? Sawa. Na huyu hapa anaitwa Wini, msikilize wewe. Kuyo tenzima utaijua tu, una tatizo. Sawa. Au vipi? Sawa. Jamani, tushirikiane. Tushirikiane naye kwenye kazi kwa manufaa ya kampuni. Au vipi? Sawa. Haya. Kweli, tumemaliza. Endelea na kazi. Não prender a casa. Basi unene wako hapa nawe. Tulia. Wewe vipi wewe, muangalie shamba nini? Muangalia huko. Hebu tuguse. Thank you.
Nakwenda nafikiri ni miezi mitatu sasa tuko jumla na sema nikapona. Ni kweli. Okay, na ufanisi wangu ni mzuri sana. Na kwa hiyo nilifikiri sina haja ya kuenda kubana. Nitakitegemea mwenyewe kwanza. Okay. Kwa hiyo nafikiri mtu mkabizi mimba tabata bila pale tukabizi mimba. Jioni kama mwishi mimba tabata bila pale. Usafiri sasa sana na wa. Okay. Kwanza. Ongera sana. Bosi, sijui kwamba nisimie jira na shukuru sana. Usijali. Asante sana. Usijali. Kuna bahasha za kusini kwangu za wafanyakazi wote kwa ajili ya motisha. Sawa. Yeah. Mkabisikia mtu mkabisia kwake. Ndiye mamoja. So, tunasugia mesikoku. Lazima kila mtu ajisikia familia yake. Kama hivi. Kuna la ziyadi. Ongera mwa. Ongera. Shabdodo. Aroko. Ah, bibi mwishimio. Safi. Kwari ya sikuwi. Fresh ya. Fresh. Kwari ya sikuwi. Umepokea basha. Hei, nimeona basha. Hapa naraha sana. Yani kiukweli huyu mwasibu sasa hivi huyu jamaa amenifanya niishi kama mfalme. Mshahara napokea kwa wakati. Katikati ya mwezi napokea posho. Yani da huyu jamaa Mungu amsaidie. Unajua? Mimi mwenyewe hata alipopewa nyumba, akapewa na gari. Yaani mimi nilifurahi sana manake yani kuja kwake hadi na neema zimeanguka kwangu. Kwa hiyo yani mimi safi alipopewa nyumba kiroho sana. Ah, basi sasa mimi ngoja nikuambie. Leo jivumuje jamaa. Huyu jamaa hata akisema kwamba mimi mshahara wangu mimi miwili nimpe mimi nampa. Jamaa anapiga kazi. Tunapoona kazi kwa Yesu. Binafsi nampa kwa daktari. Jamaa ni shujaa. Ni ngapi? Hebu na kana leo kumbe. Ni sana kumbe. Makwega. Makwega. Wewe makwega. Mimi njoona kwa rafiki yangu njoona. Wewe mwanangu unajibia? Njoo na mimi nikwambie nitaposti. Mhm. Bora nimeposti Facebook hii hapa ile picha ile tupiga kule siku ile. Unaona wewe mwanangu wenye watu wa comment kichizi hapa. Kidogo kwa sababu star, sio mjini mwenyewe. Mhm. Hapo nakuwa ni mtandao. Kule kuna mwanangu mzito. Unajionea hapa. Mhm. Na nipotee. Eh, hii hapa ni Skype, hii hapa ni Facebook, hii ni Twitter. Kuna mjini digital na hapo hivi. Father, mambo rudi. Toka na kuomba. Sawa. Mambo toki. Father, kama mambo rudi. Acha basi kunichanganya jamani, mbona hivyo? Si uniambie?
kuna upotevu wa pesa pale ofisini. Na mimi ndio mwasibu. Kuna upotevu wa kiasi gani? Ni zaidi ya milioni 50. Pale ofisini wote wanajua kwa sababu mimi nimwambia ni mhasibu pale ofisini. Tamani najua utaratibu wote pale wa kuanzia fedha. Sawa. Na wamesema kwamba ndio wote mimi najua kamato. Na ndio kufilisiwa nyumba nzima hii. Au kumu. Dada, unaitwa nani? Amina. Oh, jina zuri sana. Asante. Umesema unaelekea wapi vile? Kuna maeneo nilielekezwa na rafiki yangu. Sankana anajaribu kumuelekeza mwenye bajaji. Yeah. Ila kuweza kupelelewa. Kwa hiyo ndio unamfuata? Ndio. Sawa, sawa Amina. Sasa nikwambie kitu. Kwa nini tusipate mahali tukapumzika kidogo? Tukazungumza, tukabadilishana mawazo, tukanywa hata soda, Ni vizuri. Ndiyo. Ila ningependa kwanza. Nitafutie sehemu ya huyo rafiki yangu alipo hata tukikaa. Najua nikirudi narudi wapi. Okay. Usijali. Asante. Yeah, usijali. Nitakupeleka alafu tukitoka. Tukitoka hapo sasa itabidi tu
begi. Yes, mister. Unajua nimelala usiku mzima nikitafakari jambo moja zuri sana kwako. Hivi una bali tuli apply mkopo wa shilingi milioni 70 benki? Ni sawa? Yeah. Wewe na kichwa chako kina mambo mengi sana. Sasa mkumbushe. Wewe umesema tulikuwa tunazungumzia na ni project ya supermarket. Ah. Okay. Sasa. Ile hela bwana imetoka. Eh? Yeah. Yaani unajua mimi siamini. Siamini mimi sababu nakujua. Amini na inaonekana wewe una muda mrefu hujaenda kuchungulia account. Sijaenda. Naenda kachungulie sasa hivi. Kitu kwa hiyo. pesa zimejaa. Thank you. Love you. Thank you. Ila. Sianze tamaa zako. Kwa nini? Maana wewe nakujua. Wewe nisikilize mister. Wewe uliniambia ile deal ikitik. Hmm? Tutafanya tufungue projects. Yeah. Yep. Supermarket. Atasimamia ni? Wewe. Sasa mimi nakujua. Usio na wasiwasi kabisa. Baadaye hapo unaanza kuniingizia mambo mengine mimi na kwa siku hiyo. Ah no. Kwa sababu gani? Pesa zile tukisha zikamata. Wewe utasimamia kila kitu kuanzia ujenzi na vitu vyote. Baby. Yeah. Napenda. Alafu unajua nini? Mimi sijakosea kabisa. Sijakosea kunichagua mimi. Yeah. Sijakosea. You are right. You are 100% sure. Yeah. Baby. Niache niende kazini sasa. Siende mama, mbie leo uko na mimi, uko una dharura. Baby. Siende. Nisikize mimi. Unajua kazi ndio inatufanya tuwe kama hivi hapa tu, tuweze kufanya mambo makubwa, tu apply mikopo kama hiyo tunapata ni kwa sababu ya kazi. Unajua nini? Ukienda upate mikopo. Kweli? Okay, huko nakutania bwana. Okay, let me go. So, leo utavaa nguo gani? Leo navaa ile suti. Vaa pesu. Ofisini utaniambia. Mimi na ujiacha mambo yako ya utani utani. Nikukute. Mimi utanikuta. Yeah. Bye. Asante bosi. Habari yako mzee wangu? Nani kakuruhusu kuingia? Una promise ya kuonana na mimi? Mimi naitwa Comrade. Samahani, sio naitwa Mr. Roster. Shida yako nini? Samahani, unamfahamu Amina? Amina yupi? Wewe unamfahamu. Amina ninayemfahamu mimi ni huyu wa Matomba Morogoro. Wewe unayemzungumzia ni yupi? Amina yule mlikuwa na beach. Kwa kifupi ni hivi mzee wangu. Amina ni mpenzi wangu. Tumetoka naye mbali sana. Na isitoshe, marafiki zangu wote wanamfahamu. Paka wazazi wangu
wote wanamfahamu. Na hivi karibuni ninakwenda kumvisha pete ya uchumba. Mzee wangu, umri wako mpaka ulipofikia nadhani umepitia masuala ya ndoa. Kuanzia kwenye uchumba, kwenye ndoa, mpaka sasa hivi una familia. Inaniuma sana kukuona mzee kama wewe unaingilia ndoa za watu. Inaniuma sana mzee wangu. Na sikudhani mzee kama wewe unaweza kufanya upumbavu kama ambao unaofanya sasa hivi. Kwa sababu udhibitisho wote ninao. Picha mpaka sehemu zote mnazostarehe. Nakuomba sana mzee wangu, uachane na mpenzi wangu. Kijana, wewe ni askofu? Ni mchungaji? Au ni shehe? Maana naona tangu umeingia ofisini kwangu unabobwaja bobwaja tu mambo ya uchumba, mambo ya mpenzi, mambo ya ndoa. Mimi inanihusu nini? Yananihusu nini hayo? Umeshindwa kutafuta mambo ya msingi ya kuja kuongea na mimi ofisini kwangu, unakuja kuzungumza mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa. Nataka ufahamu kitu kimoja kijana. Ofisi yangu haihusiani na masuala ya ndoa wala harusi. Ni juu yako wewe na huyo mpenzi wako mkukaa mkazungumza mkapata mwafaka juu ya mahusiano yenu. Na nielewa sawa sawa. Na labda kingine cha kukuthibitishia zaidi ambacho pengine hukijui. Wewe si mwanaume wa kweli. Mwanaume wa kweli ni yule ambaye, labda kwanza kwa nini kuambia wewe sio mwanaume wa kweli? Wewe si mwanaume wa kweli kwa sababu unatumia maguvu, hasira kumlinda mwanamke. Hiyo sio njia sahihi. Mwanaume wa kweli ni yule anayetumia akili, maarifa, ujuzi na karama alizopewa na Mungu wake kumtengeneza mwanamke, kumhandle vizuri mwanamke. Na ukiona imefika hatua mwanamke anakutenda, anakusaliti, anakudharau, anakukimbia, una mapungufu. Sasa badala ya wewe kufanyia kazi mapungufu yako unakuja kunivamia vamia mimi. Umepotea kijana. Umekosea sana. Sasa nakushauri, nenda ulikotoka huko, mtafute huyo amina wako, kaa naye, mzungumze vizuri kwa kina, ujue ni wapi unakosea, ni wapi unamshindwa Amina, na ni kwa nini atoke kwako aende kwa huyo unayemlalamikia, ambaye pengine si mimi. Mimi umekosea tu. Sawa sawa. Thank you.
sabini. Utatoa milioni 50. Utaenda kukabili. Alafu sasa bakie, tutaanzia maisha. Si? No. Kalipe deni kwanza. Mela, ukisha lipa, ndo tutaongea. Please come. Mimi nakupenda. Na wewe unajua. Siku ya kwanza. Yani unachotakiwa kufanya sasa hivi zisilale, nini kama zikilala leo kesho asubuhi, yani nakuomba kumu usipeleke ukalipe ili usizalaulike, sawa? Kujaga katika hali kama hii. Kama ni hela, si nisha kupoka hivi. Au jalipa. Lakini. Naomba kila mtu. Achukue. Njia yake. Nikana manisha kwamba tuachane. Ni kipi kimekupelekea mpaka utoe maneno kama hayo na ukapata ujasiri kuniuliza mimi kitu kama hicho? Ni nini? Mpenzi wangu, moyo wangu unauma sana na sijui uso wangu mimi nitauficha wapi. Kwa vitendo ambavyo ulivyonionyeshea na kila kona inajua kwamba wewe umefanya nini. Ndugu zangu wote hawakutaki. Pia marafiki zangu hataki hata kukuona. Wanaki. Ila wewe unajua ni kitu gani kilichonifanya mimi mpaka nikafanya hilo tukio. Kama unajua. Yani unanichanganya. Najua kwamba unanipenda. Najua ulinisaidia kwa moyo wote. Ningezipata wapi?
najua uliumia kama nilivyoumia mimi, na mpaka ukachukua hatua za kwenda kutafuta hizo pesa, lakini ulivyozipata hizo pesa sio kwa njia gani, lakini nashukuru sana. Sawa. Siwende kwa hiyo uje mako uliokuwa naye kule. Nimekuambia hivi. Sikiza mamia. Makudu. Hii dunia ito dunia. Lasa kwa kwenye kwazo. Maisha lasa kwenye kwazo, mabunde. Na wakati mwetu watenda vitendo vya kuvua ni vibaya au vizuri. Na hiyo ndio tena bila kusudia ya kujua kwamba nimetenda kitu kibaya. Hatuna budi kusamehe. Pia naomba utambue kwamba sasa hivi ni mwanaume. Sio tena mvulana. Na huyu hapa licha ya umri wake mdogo ni mama yako. Bila kumshinda. Bila kumpenda. Mwelekeo mimi ndio mtambua kwamba huyu makoga ni damu halali ya aliyekuwa mume wako au mpenzi wako. Kimi naomba mpende mtoto. Kani vizuri.
kunilaumu. Hata chanzo ni wewe. Kwa nini lakini kama kwega? Kwa nini? Ulitusahau kiasi hicho? Kama kwega, umeshindwa kutuma japo hata salamu. Tukajua unaendeleaje? Najua kitu ambacho nimekifanya kwako ni kibaya, ni kibaya zaidi. Cha msingi tusameane, tusameane, tusameane dadangu. Baada inaniuma, inaniuma sana. Sina jinsi, sina jinsi. Lakini Maria, kwa nini umeingia katika biashara hii? Kwa nini umekuwa kahaba, malaya? Ilikuwa hivi. Shugiangu, ndo kwa utoroka shule. Hivi nini kicho kushawishi mpaka ukatoroka shule kwa kunda mjini? Kwa unanionaje? We, mimi nimeenda mjini sijasoma, lakini cheki na ufanani. Na kuzidi hata shugiangu hapo. Lakini kwa nini uliacha shule? Shule niliona kama haina faida na mimi. Kwanza cheki inavyopendeza. Mambo ya mjini hayo. Na umependeza. Shugiangu, rafiki yangu. Hivi. Uko mjini hakuna hata kibarua chochote uweze kunitafutia. Kibarua vipi? Kama unataka kibarua sawa, atakutafutia kibarua vipi? Lakini uko tayari shoga yangu? Nitaweza rafiki yangu. Mimi na kazi, maana hapa kijijini maisha ni magumu sana. Ni kweli nakuona maisha yamekuwa magumu, maana hata hapo ulipo penyewe ndara huna. Midomo hii imekupa huko na zona siku hizi hata mbili hujala, uongo. Kweli. Kama uko razi nikutafutie kazi, mimi niko tayari, twende wote mjini. Niko radhi. Lakini sasa shoga yangu, kazi ninayofanya mimi, nafanya kazi ya baa. Na kazi ya baa hiyo, mwanamume yote yule atakayekuja lazima umkubalie. Kwani bila kumkubali mwanamume siwezi kufanya kazi? Sasa sikia, kazi zetu hizi, kazi ya baa ni pale tunafanya kwa kujitegesha tu. Lakini wanaume ndio kila kitu, ndio watusaidia kila kitu. Yaani unapotoka na mwanaume pale ukaenda naye,
pesa atakazokupatia hizo shoga yangu. Mimi unavyoniona hivi napendeza, napendeza kwa sababu ya. Mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu bado nina malengo ya kusoma. Sikia, usitaki kunichanganya shoga yangu. Umeniuliza kazi, bado unataka kusoma. Kama ulikuwa unataka kusoma basi usingeniuliza. Sawa eh? Ukitaka tukosane basi ingiza masuala ya shule. Lakini si wema. Naomba unifanyie mpango wote rafiki yangu. Ili niweze kupata kazi. Okay. Unaacha shule, si ndio? Tukaungane wote mjini. Sawa. Okay. Usijali shoga yangu. Hapo umefika. Tuna tukamuone mama. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nilikuwa sina jinsi. Nikusamehe mama. Samehe ane. Come. Takriban miezi sita hayupo duniani. Tunaye kwa sasa, tulijaribu kadri ya uwezo wetu majirani kusaidia naye kwa hali yoyote, lakini haikuwezekana. Kwa Mungu limpendeza hivyo,